Kama leadership ya kaunti hii, tunaungana na wengine kupiga vita utumizi wa Muguka. Of course, hatutoweka ban kwa utumizi wa Muguka kwa sababu ya kisheria. Lakini pia tunafuatilia zile njia za kisheria ili kuhakikisha utumizi wa Muguka unakuwa regulated. Mawiki yaliyopita bunge limezunguka kaunti nzima kuchukua maoni kutoka kwa wananchi katika Kwale County Finance Bill 2024. Na inshallah wakati bill imepitishwa, sisi kama executive tuta implement hiyo finance bill kulingana na vile ambavyo wananchi wa Kwale wametaka. Na niwaulize tu wazazi na kila mmoja wetu, pia wale watumizi ambao wanatumia Muguka. Na si Muguka pekee, hata hard drugs, hata pombe. Kama kitu chochote ambacho kinadhuru afya yetu. Nafikiri kila mtu ana haki ya kuangalia umuhimu wa afya yake. Kwa hivyo niwaulize tu wote, si swala la viongozi, ni swala la sisi wote kuangalia ni vipi. Hata chakula pia kukitumia zaidi kinakuwa ni athari kwa afya. Situation. Ndio wale watoto wadogo wa shule wasio ya inasemekana